kuna vigelegele vingi sana. Alafu kwa bado hilo kabisa tuna na nyota nyingi sana mabegani mwaka, nasema naomba nianze mimi. Mimi nakukaribisha mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hebu naomba ututingishe. Mama tunaye tuna jamani. Tuna mama na tuna. Makofi na vigelegele kwako. Tuko tayari kukusikiliza mheshimiwa mkuu wa wilaya. MC unajua ananipamba sana. Sawa, ndugu zangu, mimi kwa uwezo wangu naomba nichangie shilingi milioni moja. Makofi na vigelegele vingi sana. Havitoshi, makofi na vigelegele vingi sana. Amen. Na hili kuchangia shilingi milioni moja. Lakini hii haisemi kwamba ni mwisho. Amen. Kadri tunavyokwenda tutaongeza, tutaongeza, tutaongeza. Amen. Lakini pia baada ya kusema hilo, niseme tu kwamba kuna njia nyingi za kuchangia pia. Na kwenye hili niwaombe viongozi, kama nilivyosema mwanzo, sisi wa Tanzania huwa hatuna tabia ya dini kubaguana, dini sio nini, kabila sio, hatuna hiyo tabia. Kwa hiyo kuna wadau wengi, tutumie fursa ya kuwa na wadau wao, tuwatembelee, tuwaonyeshe tunaomba hiki, tunahitaji hiki. Sio lazima akupe pesa, tuna tofali tupe, una bati tupe, una nini hizi gypsum boards tupe. Kuna mtu hana hela kukupa, lakini ukimwambia nipe chochote atakupa gypsum boards 5, utakuja kupunguza, atakupa kitu, yani hivyo itatusaidia pia kwenda haraka. Makofi kwa kina. Hilo ni wazo zuri, tumelipokea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mi pamoja na kuwa ni MC lakini pia ndo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa hili, hilo jambo nimelichukua, na kwa miongozo yako katika vikao viwili vitatu nitakapo kutembelea pale, najua utanishika mkono mheshimiwa mkuu wa wilaya. Jamani, niwashukuru sana, nimefurahi.